tunawaambia wa IBC, tunataka viongozi wote wachakuliwe na wapitishwe kwa radili sawa. Sio ati kama mtu ni wa Hustler Nation anaambiwa lete birth certificate, sijui maternity certificate, sijui nursery certificate, sijui primary certificate, university certificate, lakini akiwa wakuzimia aulizwe maswali. Mimi nataka kuuliza Chebukati, huyu mzee wa kuzimia ana birth certificate, ana nursery certificate, ana certificate ya Maranda High School, ana certificate ya Polytechnic yoyote, ana certificate ya university yoyote, ana classmate, ana mwalimu? Sasa huyu mtu mulipitisha yeye namna gani? Na ikikuwa watu wa Hustler Nation mnauliza hawa maswali. We want today Raila atuonyeshe classmate wake alikuwa na nani, mwalimu yake alikuwa ni nani, na atupatie picha zake za graduation. Ama namna gani? Kama yeye anataka kuuliza wengine maswali na yeye hajaulizwa maswali, yeye ndiye anataka urais. We want that transparency from the top. Sio atukusumbua vijana wa ati Hustler Nation, atujui Sakaja, atuo nini. Kama project yenu kwa Nairobi amekosa network, wacha kule. Hata nyinyi mkiona jameni, kati ya mzee wa kitandawili na Sakaja, nani anaonekana ameenda shule? Hata picha ya Sakaja tu ukiona poster yake, nani ameenda shule? So awache hii madharau kidogo kidogo. Sakaja tulikuwa na yeye hapa akiwa Sonu Chairman University of Nairobi, amesoma dunia mzima. Ni yeye ndiye alisaidia Uhuru, akasaidia Uhuru kwa TNA, akakuja kusaidia Uhuru kwa Jubilee. Hata saa hizi yeye kijana mdogo anataka kujisaidia kuja juu, ati anaulizwa maswali mingi. Ati oh, ati ule nas alikuzalisha kwa maternity alikuwa anaitwa nani? Na siku hile alikuwa anasaidia Uhuru, kwa nini hakuulizwa hiyo maswali? Sisi hatutaki madharau. Na hii election ya 39 mwezi wa 8 ni ya kumaliza madharau.